Na katika hali ya mluka na kutoa sauti hiyo kwa mwenza wakati na kuweza kutumisha kutuwa salama katika na uko uko kwa hefa ya mungani wetu kwa hefa kutama wanako kwa hefa kwa hefa kwa hefa kwa hefa kwa hefa kwa bendera ya jeshi letu la nchi kavu ambayo iko kusema kwamba niliruka vizuri jana, nimeruka vizuri asubuhi. Kwa hivyo basi mimi nimezoea kufanya kazi hii kabisa pale bendera ya jeshi letu la Ramadi kwa umaridadi, kwa utaratibu, tajiriba alionayo, anateremka vizuri kabisa kisoma eneo lao la operesheni mahali alipotengewa kukua panapofahamika kama drone. Panada mungini mazda sinya saje Joseph Mudama anaiteremusha mahali hapa sehemu aliyotengewa kutua inayofahamika kama desired impact point. Tupe makofi mazuri Samutro ambaye ameweza kubaki pale nyuma kuangalia wenzake jinsi wanavyotua kwa umaridadi. Warrant Officer to Paul Omasanja anatua sehemu aliyotengewa kwa maridadi kabisa. Tupe makofi mazuri anapotua mahali hapa akifuatwa kwa karibu kabisa hapa naye sinya saje Paul Mbogo ambaye anatua mahali hapa kwa umaridadi kabisa, ajichezesha miguu yake kwa umaridadi wa mwisho kutua mahali hapa. Jump Master Warrant Officer to Sami Chiro, tuwape makofi. Bayo ni kwa ile wabeba wana kwenye mtendo wa skydiving.